kenda unaweza ukasema Sheikhur Rais Alhaj Professor Doctor Mwalimu Maalim Kyosu Lao Tzu Ustad Salim Kungulilo Al-Mujaddid. Simba watapata ushindi katika mechi ya tarehe 22 kwa uhakika kabisa, kama ilivyokuja katika swala la kiutabiri na elimu ambayo Mwenyezi Mungu ametufundisha, kwamba Mwenyezi Mungu anataka tumuombe na atatujibu. Na mimi binafsi niko katika maombi ya kupelekea Simba kushinda goal 7 bila, kumshinda Kaizer Chiefs goal 7 bila. Na kufikia hilo, ninamuomba Mwenyezi Mungu na nitachinja ng'ombe 7. Nawashajiisha Watanzania wenzangu popote mlipo, makanisani na misikitini, kusali na kuomba na kuchinja kwa ajili ya mafanikio ya shughuli yetu. Wewe ni shabiki wa Simba? Mimi ni Msimbazi kindakindaki. Auone watu wanaweza kutafsiri labda hichi ambacho nakizungumza ni kwa sababu ya ushabiki wako. Hapana, si kwa sababu ya ushabiki, ni kwa sababu ya upenzi wa Tanzania wangu, kwa sababu Simba inawakilisha Tanzania. Na kichinjo mtatoa, kama nilivyosema, ng'ombe 7 natoa bila kuhitaji msaada wa mtu yoyote, sio Mo wala Baresa. Ng'ombe 7 mimi mwenyewe nitatoa. Au ng'ombe 7 labda wanatarajiwa kuchinjwa wapi, labda na sisi tushuhudie? Au nitawachinja nyumbani kwangu pale pale katika chuo chetu Imam Mahdi University. Na kukaribisheni mje tena, mje na makamera muone jinsi tutamchinja ng'ombe 7. Goli 7. Goli 7. 7 bila. 7 bila.